sabuni anyoshe mkono. Raila status. Asante sana, Mungu awabariki. Tuko hapa na yuzi lina ya ODM ya Naro County amewasalimia. Wapi jao, wapi jao, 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 kuja bwana. Haya. ODM. Raila Tinam. Vijana pa. Tunasema Raila 2022 status na kangangina wakara. Kangangina wakara na sawa sawa. So vijana tuchukua kura ndio tuweza kuingisha Raila status na ngavana yetu Kiraitha Murungi. Asanteni sana. Haya. Anasema yeye akiwa rais atafungua milango ya kupeleka miraa Somalia, Somaliland. Atafungua milango ya kupeleka miraa DRC namna hiyo. Na mimi nasema kwa sababu mnanipokea vizuri, kuanzia leo ile miraa inaingia Mombasa hailipishi ushuru tena. Nitarudi hapa tupige mpango wa siku za usoni. Sina mna hiyo. Mimi nawahakikishia jimbo la Pwani tumeshikilia. Na nyinyi mtashikilia huku? Mumeshikilia? Wangapo wanasema baba endelee? Baba endelee. Baba endelee. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana governor, asante sana. Haya haya, mpige governor. Well done. Wanaigembe, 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 wanaigembe. Hebu museme kwa sauti kubwa, museme Raila tosha. Sijawasikia, hebu museme tena. Sijawasikia, semeni tena. Sijawasikia, semeni tena. Shukran sana. Mimi ni Ndarito Moraidi, governor wa Laikipi. Asanteni sana. Junet Mohamed. Aya, vijana wewe. Vijana wewe. Vijana wewe. Sasa baba amefika, lari majafika. Amefika majafika. Wale ambao walikuwa nasema baba anahitaji ruhusa yao kufika lari, wako wapi? Wako wapi? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Wacha baba tufungie mkutano sasa. Wacha baba afunge mkutano. Vijana wa Harare. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Mumeona vile Raila amependa miraa? Mnataka aendelee asiendelee? Aendelee. Aendelee asiendelee?
sasa sikizeni baba mwambie kwa heri. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi hapa mulitaka one man, one vote, one shilling. Masivyo? Masivyo? Wengine walipinga. Hapa Meru mungepata shilingi bilioni tano zaidi. Sasa jamaa wamezuia. Lakini hiyo rege ilienda to half time. Itarudi. Sasa mimi naambia wa Kenya, let us get together and feel